Eneo la Nakuru kwa imbali na ile kesi ya yule mwanamume ambaye anadaiwa kumchoma mkewe ambaye alifariki wiki iliyopita, kuna jengine ambalo limejiri na Siba tumearifiwa kwamba kuna mtoto ambaye amebakwa na mtoto mwenzake, mtoto wa mwaka mmoja amebakwa na mtoto wa darasa la saba. Asiba, pengine kama umefuatilia tukio hili lilijiri lini na kufikia sasa taarifa mlizonazo ni zipi? Mwanahamisi, pamoja na Nimrod mlivyosema, ni hakika kwamba tuna kisa hicho ambacho kilitendeka siku ya Ijumaa. Inaaminika kwamba mamake mtoto katika eneo la Mau Narok aliweza kuondoka nyumbani, akaweza kumwacha mtoto mwenye umri wa mwaka moja na miezi mitano akielekea katika maduka kuweza tu kufanya biashara zake majira mwendo tu wa jioni hivi. Aliporejea aliweza kupata mtoto wake wa mwaka mmoja, nseme kwamba mtuhumiwa ni wa miaka 14 akiwa katika kitendo cha kumnajizi mtoto huyo, na moja kwa moja akaweza kuarifu maafisa wa polisi na wale majirani waliokuwa mali hapa leo, akaweza kumchukua mtoto yule na kumwelekeza hadi hospitali ya rufaa ya Nakuru, ambapo alilazwa pale kuanzia siku ya Jumamosi hadi leo bado yuko pale. Tumeweza tu kuzungumza na daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya Nakuru, Joseph Mburu, akithibitisha kwamba mtoto huyo aliweza kupelekwa mali hapo siku ya Jumamosi na amekuwa akitibiwa akipokea matibabu na hali yake si mbaya, hali yake nzuri, ila tu jana aliweza kumpeleka katika chumba cha upasuaji ili kumfanyia tu upasuaji, niseme tu kwamba ile hali ya kuweza kumrekebisha na kumfanyia matibabu zaidi. Na mtuhumiwa aliweza kukamatwa siku hiyo ya siku ya Ijumaa na kuletwa katika kituo cha polisi, kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Njoro, ambapo amezuiliwa hapo tangu siku hiyo. Na hii leo tumeweza tu kuzungumza na maafisa wa polisi katika eneo hilo la Njoro, akaweza kusema kwamba mtuhumiwa ataweza kufikishwa mahakamani wakati wote kutokea sasa hivi, na tuliko sasa hivi ni mahakama ya hapa Nakuru, tunapotusubiria tu kuona iwapo mtuhumiwa, na tujue kwamba ni mtoto mdogo ndio ngaje tutakuwa tu pale kutaka kujua pengine ni yapi atakayojiri katika kisa hiki kizima. Na tumeweza kuzungumza na maafisa wa polisi wakiongeza tu kwamba huyu mtuhumiwa wa miaka 14 si mara ya kwanza kutenda kitendo hichi, aliweza kuachiliwa, niseme kwamba hajaweza kukaa nje kwa muda mrefu baada ya kuachiliwa tu kwa kisa kama hicho aliyoarifiwa kwamba alibaka mtoto wa mchini wa miaka mitano, na si mara ya kwanza, ni mwanafunzi wa darasa la saba. Tutasalia tu hapa kujua kisa hicho, pengine mashtaka atasoma vipi, na iwapo atakanusha ni vipi, itakuwa njia itakuwa ipi, mkondo utakuwa upi utakaofuatwa. Na pengine kwingineko tuseme kwamba wiki jana tulivyojua ni kwamba kuna kisa ambacho kiliwashtua wakazi wa Nakuru, ambapo mama kwa jina Lucy Nyira aliweza tu kumwagiwa mafuta ya petroli na kupelekwa katika hospitali ya rufaa Nakuru, ambapo alipokea matibabu kwa muda wa siku niseme 6-7 hivi, akaweza kuaga dunia siku ya Ijumaa wiki jana. Hapa hivi tumeona na familia wako hapa wakiwa tu kutaka kujua haki itendeke kwao, kati haki iweze kupata waweze kupata haki kwa familia. Na yule mshukiwa aliweza kupelekwa mahakamani Jumatatu wiki jana, akaweza kusomewa mashtaka kujaribu kuua, na akakanusha mashtaka hayo baada ya kazuiliwa hapa katika rumande hapa, mseme kwamba leo hapa JK prison ya Nakuru. Na siku tatu baadaye, baada ya yule mama mseme kwamba ni bibi yake aliweza kuaga dunia siku ya Ijumaa, na maafisa wa polisi katika kituo hiki cha Central wakaweza kubadilisha mashtaka kutoka kujaribu kuua hadi ile mseme kwamba atakuwa anasomewa hii leo mashtaka wa mauaji, ambapo aliweza kumwagia mkewe mafuta petroli kisha kumwekwa moto kwake na kachomeka zaidi ya kiwango nseme kwamba asilimia 25. Tutakuwa tu hapa kujua kwamba mashtaka yapi atakayosomewa, lakini tuseme tu kwamba ilivyo ada kwa visa kama hivi, utapata kwamba wanapoletwa hapa hivi kwa mara mingi, utapata kwamba maafisa wa polisi wataweza kuomba siku zaidi ya kuweza kukamilisha uchunguzi wao. Kama sio hivyo, iwapo watakuwa wamekamilisha uchunguzi, basi wataweza tu kungojea kupata niseme kwamba mwelekeo kutoka mahakama, hasa kwenda tu kumpeleka hospitali kuweza kuangalia akili yake kani sawa ili aweze kusoma mashtaka ya mauaji. Tutasalia tu hapa kujua ni lipi litakalotokea katika visa hivyo viwili ambavyo tunatarajia katika mahakama hii ya Nakuru kutoka